Wamenyi be kenyorogi ya Kenya ambie kutoka imeye wodi ya Bogiakumu bunge ya Bonchari meye county ya Kisi wale ngene kiriri ande kenene asobu tukubuko kira lero ni kwa saga na kusamba chinyo mbacho mukagiruwa yomo yukagire kumotachera nse mwanyaruka wikirasi geikomi na kabire kurengana na wamenyi be chinse mecho mosacho yuwa seri yata pita kenyoru gabeire kago ikirania ebikole au au biyo bosalia asebo gabeire Gako kosereria magima ya bamenyi asoko wa Kenya nemioro. Wanyana bo omo Deputy County Commissioner se sub county ya Kisi South Grace Ouma amo nomo teneneli wa wanyanyimba se sub county yu Philip Cheruyot. Niko waburidi ya wana inchi gotavekari chikasa maboka abo chingakia serikali ya chakire obotuki ili umu kageru yu okobe kwa biara. Ulikito Eric Mauwe nikakira na asechin semecho chabugi ya kumuna wano nikatoalika nila roboti ya senchira. Nase kenyoro gya Kenya ambie gotoka ime ya Bogiakumu bunge ya Bonchari kaunti ya Kisi asaba menye basambete wega kuya kinyomba chumo sacho ya moyo kagere ko mota chira insomwa no munyaruka bwekira sigiye 12 uyo gotebekana ku murenda musibati umwabo ore no borema huyu chama juzi aliamuka akaenda kwa malemu kwa ndugu yake akazika msijana mwenye alikuwa huko Mwanafunzi anasoma huyo chama kalepu huyo mtoto tukaitwa huko tukaenda tukaandika kila kitu tukatoka alafu chana kupiwa simu huyo chama tena ameenda huko kwa hiyo mama na panga ameng'oa hiyo panga sawa sawa nege koreki abatigira bange no moichano asikire buna musacho yonigo abireka okorobo sario bonge gwikirekere kimo ukagerwa kubaita banyakenyoro babere asiboiga abirga kogosereria abantu kubarusiyo bomoyo ametusumbua sana Na watu wengine waweki maneno sawa sawa. Aliwa juzi huyo jamaa anaitwa Nyakundi. Toka hapo yukichana anatembea tembea hivi. Na anapita pita. Na anatishia watu wengine anasema lazima atane na watu watatu ama waine. No nyana boni go baburiro kubwatira na soko ene kebuna omukagirwo iyo bekiro byara. Iliwo cha kuimukirwa hagitambukiro kulingana na lichiko. Serikali itusaidie. Huyu jamaa ametuangaisha vibaya. Huyu jamaa tujaribu njia yoyote. Apatikane ili watu wote wakae na imani tusaidike kila mtu alale na usalama mahali penye huu jamaa ataonekana aletwe katika mikononi ya polisi ase baraza hiyo aligani wano modisi sio Kisi South Grace Ouma kubwatirana no MSPD Philip Cheruyot kati abagambi niko bono MSPD aboriria abantu bari no bumanyiguru yo mukagirwo yo gwakorobota rimoryoka iliyogo cha kuimukirwa egetambukiro sasa mkiwa na information sasa na munanyamaza Amupeani. Ni kama amusaidii uchunguzi. Sinivo. Na kutosaidia uchunguzi sasa ndio mnachukua atua. Nyinyi wenyewe. Kuchukua sheria mikononi mwenu. Na mnafanya vitu ambaye. Hata nyinyi mnachua ni makosa. Eru yote boigoni garulige kurege tindi kuchia saba na inchi kutabeka lichika sama bokabo. Na kwa serikali libagali yoko kora obotuki. Wanaona kama wamefanya kitu mzuri ambaye kwa ukweli hiyo ni makosa. Tumekuja hapa sasa tunachunguza hiyo nani waliparticipate sasa kuchoma hizo manyumba. Na kwa nini hiyo manyumba silichomwa? Hiyo ndio kitu imenileta hapa. Omodisi si Grace Ouma nigaenekeri abamenya buna soko bokugo tambegwe serikali nigombo kagero hiyo achakire kuligwa heli achiko ikigwabo sio weke gambero. Nataka niwahakikishie hivi. Sisi hata jana chief Ontumi. Ni jana ndio ulilala nje karibu mlale nje. Ni jana, si ndio? Tusaidiane. Nyinyi mnamjua, sisi hatumjui. Jana tulitafuta kote akaingia kwa manyasa sana. So bado tunatafuta huyu mtu. Kama mlimwacha na zile kesi zingine, hii naye hatutamwacha. Nasikia alisema atakufa na watu watatu. Na hata sisi basi tutakuwa watu wanne. Tukikufa, tukufe wote. Reporter Irate TV, Chidi Konkuru kwa Eric Maube.